Kwa hivyo nakwambia katika lugha ya Kiswahili kuna aina nane za maneno. Na ndio nimekuandikia pale kuna nomino, kuna kiwakilishi, kigumishi, kitenzi, kielezi, kihusishi, kihusishi, kiunganishi. Aina hizo nane lazima uzijue kwa sababu ukizijua utaweza kuzitumia kidato hadi cha nne. Na vipo vijenzi hivi vya lugha yetu, kwa hivyo lazima uvifahamu vizuri. Nomino, nikikuuliza kwenye mtihani lazima unielezee nomino ni nini na unanipa mfano. Nomino ni neno ambalo linataja jina la mtu, kitu, mahali, hali au dhana fulani. Ukiangalia nomino inaweza kutaja jina la mtu kama vile nani? Mbunge fulani. Jina la mtu kama nani? Mzeu. Ha? Maria. Kitu kama nini? Kalamu. Cherehani. Hali kama gani? Hali ya furaha. Hali ya huzuni. Yaweza pia kutaja dhana gani? Ya ukarimu. Ukarimu. Kwa hivyo hizo ndizo nomino. Na nomino za kipekee utapata baadaye, nitakufunza nomino za kipekee zinaandikwa kwa herufi kubwa. Kisha kutoka pale utapata kuna kiwakilishi. Na kiwakilishi nimekiandika kwa cha pili pale kwa sababu kiwakilishi huchukua nafasi ya nomino katika sentensi. Yaani ina maana kuwa huandikwa badala ya nomino katika sentensi. Ukipata hakuna kwenye sentensi nomino, utapata nini? Kiwakilishi. Na mfano wa viwakilishi ni kama sisi, wao, ninyi, wale, huo. Kisha kuna kivumishi. Kivumishi huelezea zaidi kuhusu nomino. Na wakati mwingi utapata kivumishi kinakuja baada ya nomino. Kinaelezea zaidi kuhusu, kinakwambia nomino iko vipi. Kwa mfano, ukiona pale kivumishi, utaambiwa sentensi, mwanafunzi mzuri hudurusu kazi yake mara kwa mara. Kwa hivyo utapata neno mzuri inaelezea zaidi kuhusu mwanafunzi. Si mwanafunzi tu, au ni mwanafunzi mzuri. Utapata wakati mwingi kivumishi kinaandikwa baada ya nini? Ya nomino. Kwa sababu kinaelezea zaidi kuhusu nomino. Mfano wa sentensi nyingine kuhusu ni, unapata pale umeandikiwa kuhusu wanafunzi wengi waliondoka leo. Au nasema wanafunzi wengi waliondoka Jumamosi. Si wanafunzi tu, ni wanafunzi wengi. Wengi hapo itakuwa ni kivumishi. Kisha kuna kitenzi. Hakuna mtu ambaye hajui kitenzi. Nani hajui kitenzi? Kitenzi utaja jambo. Au nini? Kitendo. Ni neno linaloeleza jambo lililotendwa. Na mfano wa kitenzi ni kama vile kijana alicheza mpira. Kwa hivyo hapo kitenzi ni kipi? Alicheza. Sikiliza sentensi nyingine. Wafanyakazi wanasherehekea nyongeza ya mshahara. Wanasherehekea. Wanasherehekea vizuri. Na ni muhimu nikutajie hapa, wakati ambapo unaangalia aina hizi za maneno lazima ukumbuke hizi. Unaona herufi hizi? Nomino inawakilishwa na na, kiwakilishi wa, kivumishi va, kitenzi ta. Si unaona hivyo? Lazima, kwa sababu tutaainisha maneno. Kisha sentensi nyingine nitakupa. Bwana Kaimeni amewahi kutembelea shuleni. Kitenzi hapo ni kipi? Bwana Kaimeni amewahi kututembelea shuleni. Kututembelea vizuri. Kisha kutoka pale kuna kielezi. Kielezi nimekiandika baada ya kitenzi kwa sababu huelezea zaidi kuhusu nini?
kitenzi, kuhusu nene tena kivumishi, na kielezi kingine. Kwa hivyo utapata kuwa kielezi kinakuja baada ya kitenzi. Wakati mwingi utapata pale wakati unaelezewa kinakuja baada ya kitenzi. Kwa mfano nitakupa mfano mzuri. Watoto waliwasili leo asubuhi. Leo asubuhi ndicho kitenzi kwa sababu tunaeleza kuhusu kule kuwasili kwao. Wazazi walifika asubuhi. Asubuhi itakuwa kielezi. Kinyanjui alifanya kazi vyema. Vyema itakuwa kielezi. Mtoto aliandika barua kwa kalamu. Kwa kalamu itakuwa ni kielezi. Kwa sababu kinaelezea zaidi. Angalia, nimekwambia kinaweza kuelezea kitenzi, kivumishi au kielezi. Inaenda kuwakilishwa kwa ile pekee. Kisha kuna kihusishi. Unaona kihusishi? Wakati unaandika kihusishi pale katikati kuna kalamu yangu. Pale katikati si unaona husi? Si unaona husi hapo? Hapo utaongeza tu useme uhusiano. Uhusiano. Ni uhusiano hapa. Wakati tu ukiona husi hapo unakumbuka kihusishi ni neno linaloonyesha uhusiano. Uhusiano baina ya mtu, kitu, au maneno. Kwa hivyo unaonyesha uhusiano. Ukiambiwa paka yuko chini ya meza, kihusishi hapo ni kipi? Chini ya. Chini ya, si ndio? Vizuri sana. Ukiambiwa mfano mwingine wa sentensi, nitakupa kihusishi hapa ni Lilian ameishi kwetu tangu alipobalehe. Kwa hivyo kihusishi hapo kitakuwa tangu. Tangu. Tuliposoma naye hadi kidato cha tatu. Tulisoma naye hadi kidato cha tatu. Hadi. Inaonyesha uhusiano wa kusoma na kidato. Matokeo hayo yatatangazwa baada ya likizo. Baada ya. Baada ya. Vizuri. Gari limeegeshwa kando ya barabara. Kando ya. Kwa hivyo inaonyesha uhusiano wa gari na nini? Na barabara. Vizuri. Haya. Wavulana wanacheza katika uwanja mpya. Katika. Vizuri. Kutoka pale tuangalie vihisishi. Vihisishi huonyesha hisia. Hisia za ndani. Na wakati mwingine unakuwa na hisia nzito. Unaweza kuwa na hisia za furaha, za uchungu, huzuni, masikitiko, si ndio? Hizo zote. Si unaona hapo katikati kuna hisi. Si unaona nimekupigia hisi? Inaonyesha hisia. Hisia za ndani. Pale ndipo unatumia baada ya kila kihisishi lazima uweke ile alama hisi. Lazima uweke alama hisi. Kwa Kiingereza unahitaji exclamation mark. Ndipo unatumia maneno kama Allah. Oye. Hurra. Alhamdulillah. Kefuze. Salale. Labika. Utaona, kwa hivyo utapata kuna visishi vya furaha. Ukiwa na furaha utasema oya, chebo. Ukiupiga utasema kefule. Ukishangaa utasema toba. Masalale. Masalale. Alhamdulillah. Hewada. Sawa. Kuna vile ambavyo unasema tunasema kwanza. Kwenye nyumba hodi. Kuna vile visisi vya kutakia heri. Nasema Mola akiridhia tutaonana inshallah. Hivyo hapo ni ishara. Kuna vile vya kunusurika kama hamadi. Mfano mwingine wa ole wangu au maskini, hawa watoto wamepewa na wazazi wao. Maskini hapo itakuwa ni kihisishi. Sili sawa? Pia kuna kiunganishi. Viunganishi hufanya kazi gani? Kuunganisha sentensi tu peke yake, ni kuunganisha ndio.
Ndiyo inaweza kuwa ni sentensi, lakini unaunganisha mawazo, unaunganisha au unaleta pamoja. Ukiambiwa ueleze maana ya kiunganishi, kama tu leta pamoja mawazo, wezi eleza neno kwa lile neno, si ndio? Mtu ataelewa. Naleta pamoja mawazo. Kwa mfano unasema Bahati na Omondi wanacheza mpira. Kiunganishi hapo ni? Na. Nzuri. Alichukua chakula chote pamoja na akiba aliyokuwepo. Pamoja na, si ndio? Walipora ni msomi stadi tena, ni mwandishi wa riwaya. Tena. Haya, sikiliza. Amina alimkaribia ili amsalimu. Kiunganishi ili. Haina haja umsaidie. Mandali amekuonyesha ujeuri. Mandali. Delight ameamka kwa vile hana usingizi. Kwa vile. Kwa vile nzuri. Sitaki sima wala nyama. Mandala. Kalamenti anafaa asomee uhandisi au udaktari. Nzuri. Umati wa watu uliendelea na shughuli zao bigairi ya vilio vya mama huyu. Bigairi. Nzuri. Mhubiri alisali kisha akaondoka. Kisha. Nzuri. Tumaini aliniita alafu akaniambia nirudi. Alafu. Lau angenisikiliza angeepuka adha nyingi. Lau. Ah, kumbe unajua. Kwa hivyo tumekamilisha aina za maneno. Baada ya kukamilisha aina za